Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni jinsi ya kupika kuku wa kuokwa uliojazwa wali pamoja na mayai. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo: utahitaji spices, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza. Utahitaji chicken masala kijiko kimoja chakula, tanduri masala kijiko kimoja chakula, manjano ya unga kijiko nusu cha chai, chumvi kiasi chako, pilipili manga ya unga kijiko kimoja cha chai, garam masala kijiko kimoja chakula, ndimu ama unaweza kutumia limau, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, mafuta ya kupikia takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula, na mwisho kabisa utahitaji kuku mzima. Hatua ya kwanza, hakikisha umeosha kuku wako na utamfungua kuku wako, alafu utachukua kitambara ama kitchen towel na utamkausha kuku wako kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kumkausha kuku wako, utamkata kiasi ili viungo vipate kuingia ndani katika kuku. Na kisha utachukua kibakuli cha kiasi na utaweka spices tulizozitaja hapo mwanzoni. Fuatilia na kuweka mafuta takribani vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na utaweka na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa, na mwisho kabisa utakamulia ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utachukua kuku wako, alafu utachukua spices ulizozichanganya na utampaka kuku wako vizuri ama kumkoleza kuku wako ili viungo vipate kukolea vizuri katika kuku. Ukishamaliza kumkoleza kuku wako vizuri, kisha utamfunika kuku wako vizuri kwa kutumia foil paper na utamwacha amarinate kiasi cha jisaji moja ama masaa mawili. Baada ya jisaji moja, na sasa ni wakati wa kupika wali wetu ambaye tutakayemweka katika kuku. Mahitaji: utahitaji garam masala kijiko kimoja cha chai, bizari za pilau kiasi, karoti 2 ambazo nimezikata slice nyembamba, vitunguu vya maji ambavyo nimevikata slice nyembamba, mchele nitatumia glasi 1, mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula, njegere ama kwa jina lingine green peas, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula pamoja na tangawizi kijiko kimoja chakula. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kibadilike rangi. Kitunguu chako cha maji kikishaanza kubadilika rangi, kisha utaweka karoti pamoja na green peas ambayo ni njegere kwa jina lingine, na utachanganya vizuri.
Fuatilia na kuweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa na utaendelea kuchanganya kiasi cha dakika 1 mpaka 2, na mwisho kabisa utamwagilia maji kikombe robo ili njegere na karoti zipate kulainika. Utafuatilia na kuweka garam masala pamoja na bizari za pilau na utachanganya vizuri kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Alafu utaweka mchele wako ambao umeosha vizuri. Nimetumia mchele wa basmati ama unaweza kutumia mchele wowote upendao, na utachanganya vizuri kiasi cha sekunde 30. Na kisha utaweka maji glasi 2 kwa sababu nimetumia glasi 1 ya mchele, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, na utachanganya wali wako vizuri na utafunika uache wali wako upikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 7 mpaka 10 utaona maji yanaanza kupungua. Utachanganya vizuri na polepole ili wali usikatike, na utafunika wali wako na kisha upunguze moto uache wali wako upikike mpaka ukauke. Na baada ya dakika 10 mpaka 15 wali wetu uko tayari kama unavyoona katika video, na utatoa katika moto. Baada ya jisaji 1.5 kuku wetu ameshakolea viungo kama unavyoona katika video, na nitamfungua kuku wangu. Alafu nitachukua wali wangu niliopika pamoja na mayai ambayo nimeyachemsha. Nitajaza wali katika kuku kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Alafu nitachukua foil paper nitaweka ndani ya kuku ili wali usitoke katika kuku, na nitachukua kijiti nifunge kuku wangu vizuri, na mwisho kabisa nitafunga miguu ya kuku kama unavyoona katika video. Ni muhimu sana unapooka kuku wako umfunge miguu vizuri, na kuku wetu wa kujazwa uko tayari kuokwa katika oven ama unaweza kuoka katika jiko la mkaa. Na kuku wetu wa kujazwa yuko tayari kuokwa katika oven. Utaoka katika oven kwa moto wa 180 kwa jisaji 1 ama zaidi, itategemea na oven yako. Baada ya jisaji 1 kuku wetu wa kujazwa yuko tayari kama unavyoona katika video. Ameiva vizuri ndani na nje, na kisha nitamtoa katika chombo ambacho nimeokea niandae katika sahani. Alafu utamwagilia mafuta tuliyookea ili kuku wetu asiwe mkavu. Na kisha utamkata kamba kuku wako, utoe foil pamoja na kijiti na uandae kuku wako.
Na mwisho kabisa utaongezea na kuweka wali kiasi katika kuku kama unavyoona katika video, na kuku wetu wa kujazwa yuko tayari. Yaani kuku huyu ni mtamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa pilipili, ndizi na juisi yako na enjoy kuku wako wa kujazwa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo katika description box ili upate kuangalia recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.